Ndio, ukimfanyia hivyo hatoweza kuitumia hiyo kompyuta ambayo anaitumia hivi sasa. Ni utundu tu. Muoneshe rafiki yako, muoneshe mtu ambaye umemshiba, usiwafanyie watu vitu kama hivyo. Usiwatikise. Mtu wa kuchokoza. Onesha kidogo kama unajua mambo ya kompyuta, sio unashika kompyuta hata unakuwa na wewe unajua kompyuta. Sasa muda mwingine mtu anaweza kukuletea jeuri kidogo. Muoneshe kuwa katika ulimwengu wa kompyuta, katika utundu niko vizuri. Hebu muoneshe mchezo huo. Unafanyaje? Katika kompyuta yako kuna kitu kinaitwa Explorer. Unakijua? Ndicho ambacho kinashughulika na kufungua chochote unachokifungua katika kompyuta yako, hususan mafoda. Lakini pia kukata Explorer kuna kata mpaka program ambazo umezifungua, kwa sababu kina control ufunguaji wa vitu. Explorer. Nakirudia Explorer. Explorer unapoikata inafanya zaidi ya hivyo. My computer haifunguki hata ukitumia shortcut. Manake mwingine ataniambia start yenyewe haipo, sasa itafungukaje? Mbona unaongea vitu ambavyo vingi have make sense kama wanavyosema si tuseme nini? Okay, hakuna refresh, hakuna right click, hakuna click, hakuna kitu chochote. Vipi nafanya hivyo? Katika kompyuta yako ukiwa katika keyboard, bonyeza control ya ubavu wa kushoto, bonyeza shift, bonyeza escape. Sio lazima ya kushoto, unaweza kubonyeza zote, ila nakusudia za huko zimefuatana. Escape ni rahisi kuzibonyeza kwa mkono mmoja. Itafunguka taskbar, ambapo taskbar kazi yake ni kuonesha wewe nini ambacho kimefunguliwa hivi sasa. Njoo katika process. Shuka kidogo, tafuta kitu kinaitwa Explorer hiki hapa. Right click. Chagua and process tree. Mbie and process tree. Sasa hivi niki right click kwenye desktop, nothing. Vitu vyangu nilivyoweka kwenye desktop havipo. Taskbar hamna. Start menu haionekani tena. My computer ondoa, sahau kabisa, hamna kitu kinaitwa my computer. Nikibonyeza win key plus key, angalia kompyuta inalia T, inamaanisha unaonaje nikikata naye? Namna kinachoendelea. Unadhani rafiki yako anaweza kuitumia kompyuta kwa mfumo huo? Kama naye anajifanya anajua kompyuta, chukua hiyo. Muda mwingine inafaa mtu kuonesha ufundi. Kuna baadhi ya kipindi nakutana na mtu ambaye ameshika kompyuta, halafu najiuliza, hivi naweza nikafanya kitu gani kuonesha huyu bwana alishika kompyuta kwa hiyo kompyuta yake mimi naichezea kama nyumbani kwangu nilipozaliwa? Yaani najua mitaa yote, kila sehemu natembea. Nchi ni kubwa, huwezi kujua yote kivile, kompyuta ni nchi. Lakini kwa mtaa uliozaliwa nao pia so mambo unalijua. Baada ya vitu vya msingi, kuna sehemu muhimu ambazo kizishika ni sasa umecontrol nchi nzima. Nazijua. Nafanya nini? Nakuletea mfululizo wa michezo ambayo ukiifanya mwenzio atakuletea heshima. Usisahau tulitengenezaga kirusi ambacho kinazima kompyuta kila ndugu yako anapoiwasha. Akiwasha nazimika, akiwasha nazimika. Tena mpaka ujumbe nampa wewe uliambiwa usitumie kompyuta au wewe ulinzarau. Sasa ndo iwasha sasa kompyuta. Amenishaongea na nimeambia ijizime ndani ya sekunde kadhaa itajizima, na inajizima na uwezo kuizuia. Kama hujui namna gani kutengeneza kwa kirusi, bonyeza hapo. Tahadhari ni kwamba usimfanyie mtu ambaye umuhusu, hakuhusu, humjui, hakujui. Usionyeshe kiburi. Fanya kama mchezo, cheza na wenzio. Gangika, sio nataka wewe uwe powerful katika upande wa kompyuta. Usisahau NK for computer training ipo hapa ili wewe uwe more than professional. Sasa mgeni ananiuliza mimi sasa tunaondoshaje kilichokifanya hapa? Maana mimi sielewi kinachoendelea mpaka hivi sasa. Kweli hapo huwezi kufanya kitu chochote. Kwa bahati mbaya somo letu sisi leo limeishia kwa jibu lake. Siji tulete somo lijalo. Asante.
Najua wasiwasi ulikoshaanza kuja, sijai. Tutarudisha kompyuta kama ilivyokuwa. Bonyeza tena Ctrl Shift Escape. Kompyuta yangu hii imerudi kama ilivyo. Haijarudi bado, ila nimefungua ile taskbar ambayo nilitumia kukata Explorer, na hapa nikiangalia hamna Explorer, maana kifanyi kazi. Njoo kwenye file, bonyeza new. Hapa andika Explorer, E X P L O R E R. Bonyeza okay. Kompyuta imejibu. Kila kitu kiko sawa. My kompyuta yako yapo, right click yapo, start menu yapo, taskbar yapo. Thank for computer training. Be more than a professional. Tunaendelea kutoa ofa. Nadhani tutamalizia pia mwaka mzima. Huu ni mwezi wa 10, tumetoa miezi 2. Tuna kozi inaendeleshwa kupitia WhatsApp masomo kompyuta. Ada tuseme ni kujiunga 2,000 tu, pesa ya kawaida. Sijui ya kunywa maziwa, sijui na gharimu nini. Lengo wewe uwe na elimu ya kompyuta. Tukusaidie na tuwasaidie ambao bado wanatafuta pesa ya juu. Lakini baada ya muda gharama zetu zitapanda. Hii ni ofa. Unahitaji, kuna group hapo chini, ingia au tutumie ujumbe kwenye namba yako kama una mambo private, au unataka kusoma kitu fulani kwenye kompyuta privately, tuongeleshe hapo. Ila ukija private, unataka kusoma private, hatuendi kwa pesa hiyo, tunaongea kuhusiana na kitu ambacho tunakihitaji. Asanteni.